permission given from Saturday of May 2024 was well accomplished and handled successfully. After to attack and defeat enemy from Kabashumba, Gatama, Mufunzi, Ngungu, Rukara, Tugezi, Musumba, Randaka, enemy was defeated and withdrew, taking this road to South Kivu. M23 kuja kujiunga na wandugu zenu wa Kongomani ili tuweze Nous sommes le 11 mai 2024 à Ngungu. Nous sommes avec le chef d'état-major adjoint de l'ARC, le général Bernard Byamungu, qui est venu en inspection des opérations dans l'axe Masisi. The mission given from Saturday of May 2024 was well accomplished and handled successfully. After to attack and defeat enemy from Kabashumba, Gatama, Mufunzi, Ngungu, Rukara, Tugezi, Musumba, Randaka, enemy was and we go taking this road to South Kivu. Okay. Here are results of the operation. We have machine gun from FRDC. There are many. Here there is machine gun sniper from FNDB, Burundian Nation Defense Forces. Okay. Also, machine guns. Yeah. Military launch grenades. LG4 from Special Force of FRDC. Okay. What we have? 7 meter aircraft from. We are tents captured from a Burundian force. Okay. All those equipment, the equipment captured from enemy defense positions, Burundian force and the FRDC. Mortar 22 mm. Captured during the war here in the naval defense positions from Burundi. Okay. Here we have calendars from Pareco FF, Pareco Force de Frappe, led by Museveni Tendo. They decide today to surrender in our forces. The defense was occupied by FRDC, Burundians, one brigade composed by 6 Tafok battalion, 7 Tafok battalion. The 6 Tafok battalion was led by Nzirubusa, 7 battalion Tafok led by Retina Kangeti, Lieutenant Colonel Akangeti, okay. 9th Battalion Tafok, led by Colonel Ngabuziza, and their headquarter brigade in Minova. Okay. Here we have Captain Bahati Fidel from FRDC, Salenda also.
from 3309091 battalion from Nun. You are welcome. We are ready to undertake another task. Sniper avec lunettes. Ça c'est pour la force spéciale burundaise. Un bon boulot. Nos sincères félicitations. Notre sincère félicitation encore une fois pour vous et pour toutes nos troupes. Je pense que ces armes ici qui servaient comme des armes pour venir tuer nos compatriotes. Toutes ces armes saisies, je crois que ça va encore renforcer la capacité et la force de frappe de l'ARC, qui est l'armée révolutionnaire congolaise. Et nous vous souhaitons une bonne continuité des opérations. Nous sommes derrière vous. Courage. Que Dieu vous bénisse. Na jana leo nimekuja katika mikono yetu, tunawapokea na tunawakaribisha tena kuambia kwamba msiogope, sisi ni ndugu zenu. Vita mlikuwa mnapigana na sisi, vita yenu ilikuwa na ukomo, lakini mmesikia wito wa AFC M23 kuja kujiunga na wandugu zenu wa Kongomani ili tuweze kufukuza uongozi mbaya wa bwana Tshisekedi na watu yake wote, kwa sababu uongozi huu mbaya ndio umetatiza wakongomani. Uongozi huu mbaya ndio umebadilika ukawapatia silaha ili muue wa ndugu zenu. Umefikia kwa ukomo wa kusema mumechoka hiyo siasa ama politiki mbaya ya kusema muue wa ndugu zenu wakongomani, mumeamua kukuja kujiunga na wengine ili tuweze kuokoa wa ndugu wa Kongomani. Government ya Kongo imetupa kwa barabara, government ya Kongo imepanda silaha kwa FDLR, imepanda silaha kwa group mbalimbali, na hata kwa Warundi ambayo wamekuja kwa udongo wa Kongo kuja kupora mali na kubeba kwa Burundi, alafu wa Kongomani waendelee kupata maskini. Tunawashukuru tena na tunaomba wenzenu ambao bado wako kwa pori waweze kuja pia vile vile, na tutawapokea mikono miwili kama namna tumewapokea, na tutawaruhusu kwa sababu hamfungwe. Mmefika katika mikono ya ndugu zenu, muwapigie simu muambie ebu njoo, tumekutana na wandugu, hakuna tatizo lolote. Nawashukuru sana tena, nawapigia asante kwa hii kitendo ambayo mmefanya. Bravo na courage tena sana, asante sana. Mpoli sasa tupate kwa mpoli na chama ya alikuwa FF nafanya mabaguzi tribalism. Sasa tunaona event inafika mbali na karibu yetu, sasa tunajitoa ili tusaidiane nayo. Asante sana. Adui wetu ni nani? Adui wetu ni Tshisekedi.
Adui ni nani? Segeti. Asante sana. Karibu sana kwetu. Na kuona FARDC unapatikana hapa leo tarehe 11 Mei huko kwa jeshi la ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Kipi kimetokea Kapteni Bahati Fidel? Mimi nilikuwa ndani ya FARDC, nilikuwa estro ya batayo, premier batayo, regiment 3309. Tulikuwa na deploye Numbi, tulikuwa na deploye Rumbishi, tulitoka pale kwenda ku operation ya kupigana na M23 fasi ya Ruhua. Sasa tunafika pale, nikasema hapana, mimi sitapigana na bandugu zangu. Bandugu zangu vile wanapigania, na muna mimi nasikiaka ndani ya radio, nasikia wako ndani ya haki, na mimi nitoke ndani ya guvernema nende nisaidiane na bandugu zangu tupigane. Kwa kukimbia chuki, ubaguzi, siasa mbaya yenye iko pale ya kusema sisi ni Wanyarwanda, sisi tulizaliwa mahali hapa tukisema hii lugha ya Kinyarwanda. Bo, namuna wazazi walitokea kambali Rwanda hatujui, tulionaka tunazaliwa masisi. Mendani ya jeshi wanasema ninyi ni Wanyarwanda, tutawarudisha mpaka kwenu. Wakati wote unasikia banaendelea kukuense kila kitu. Sasa tunafika hapa karibu kufika ngambo za Numbi juu tulikuwa kambele Mashabunda. Inakuwa binye Wanyarwanda. Nikaona vile vitu vinanisumbua sana. Nikasema kumbe wandugu zangu waliotangulia waliona mbali. Kumbe na mimi niende niungane nao tusaidiane ili tuweze kusikilikana ndani ya hii nchi kama na sisi kweli ni Wakongomani. Yani Bahati, asante sana shukuru, lakini penda nielewe zaidi. Nini mekusukuma sana utoke kwa jeshi la FARDC upatikane kwa jeshi la ARC? Kenye kimenisukuma sana, nilikuwa naikala kule na manunguniko mingi sana. Kwa juu kule tunachangana na wa FDLR vale walikuya madepui manonantikatre. Donki anasema Swahili mzuri kabisa, meni FDLR. Maidea ki FDLR haitoke mkichwa tu ingali. Kuko bengine walitokea kama Burundi, viko tu FARDC. Saa nye wanaungana zile kabila zote, wanaona kama wewe mutusi, wewe njoo wa mubaya. Tulikuwa na changana na Force Nationale Burundese. Tulikuwa na changana na Mamaimai. Tulikuwa tunachangana na Donke na Bazarendo. Donke vikundi mbalimbali yenye inapita kipimo. Hata tukiwa mudefense ni masasi kupigana watu kukufa. Wakati yote tuko naingia mrenio de sécurité me. Eshelo yetu wanatuambia tuwa komprandere, menakuwa komprandere, vina shindikana juu, ni watu wenye hawajui jeshi, hawajui kitu, ni kwenda nanunua silaha natembea nayo, anasema kupiga tu njoo kupiga, ndio unakuta na raia, alisha kosa afanye namna gani. Nikaona ile vitu, ile takataka yote, nikasema hapana, mimi natoka, mimi naenda, mimi nafuata M23. Kapteni Bahati Fidel, nashukuru sana, lakini kwa kumalizia, ujumbe gani unaweza toa kwa ndugu zako ambao wamebakia kwa jeshi la serikali? Niye ujumbe naweza toa kwa ndugu zangu ambao najua ndani ya FARDC ambao tulitumika nao, tulifanya kazi kubwa sana. Nimekuja kukuta hapa ndani ya M23, jeshi iko mule kabisa, jeshi nzuri, jeshi yenye haina ubaguzi, ya kujenga taifa lipya lizuri ambalo halina ubaguzi, ambalo kila jeshi natembea kwa dressing na wote kwa dressing moja, jeshi ambayo ina upendo, ina ushirikiano, ina discipline. Ndio maana nasema wale wote waliobaki wakuje tuungane tujenge hili jeshi, hili jeshi lina nguvu. Habari gani? Ningependa nielewe zaidi kama wewe ni nani na unatokea Uvuyehe, urafuga mururi mushaka wa uje Uvuyehe. Nibanita kuzina ya bora rimiga. Ulome bakanyita nyangunyango. Nakoragamo divizo yo kwa General Kigeri ni paliko FF. Nakoragamo 6e secteur komanda ase. Tukanye nigiso ka turimo vangura akoranaga na bafudereri, akoranana na bamayimayi, akoranana na baburundiye, akoranana na FARDC,
ariko ugasanga bari kutubwira ngo aduyi mu mututsi ugasanga bari gukora ibintu byo kuvangura rero njye mbonye ko ntashaka ibyo kuvangura mbonye movement igeze hafi yanjye numva naza gufatanya nayo kuko njye ntashaka ibintu byo gukora tribalism niyo mpamvu naje kandi ngashishikara kugira ngo n'abasigaye nashaka uko nshoboye kose abahamagara bakaza tugafatanya tugahiga umwanzi ko umwanzi ari gisegeti uri gushyiramo amacakubiri abakongomani ize neza kutwibwira turagushimye urakaza neza urisanga none farde se mwabanaga nayo nabo barundi nibiki bababwiraga babwiraga